You always using, has been using the name Simba. Now there are someone him to, there are someone who's named to Kenya Wende, in the ninth, to explain how he acquired that name Simba. Another harassment. You talk a second. Adi sasa, what wakia wildlife wameandikia Joho barua, ati yeye ametumia jina ya Simba. Ati yeye ni Simba. Aende huko aseme hiyo jina ya Simba lipate namna gani. Hiyo, sini upuzi. Lakini haya yote ni dalili ya kwamba Jubilee wamepanic. Jubilee wamepanic. Sivyo? Na sisi tuendelea mbele. Sivyo? Asi mko tayari? Si mko tayari? Vijana mko tayari? Vijana tidding. Vijana soa. Vijana te. Vijana pe. Vijana pe. Vijana tidding.